have administrative structures. Kama wewe unakuja and you are kwaki. If you are agriculturist, who is a kwaki. Kama wewe ni veterinary doctor, who is a kwaki. Kazi yako ni kutengeneza chakula ya ng'ombe na kundanganya wakulima na hujaweka ingredient ya kutosha. Wewe ndio tunasema, you are either going to change to be with us or you remain and quit from our business. Na hiyo ni kwa sababu, nilisema saira nilikuwa naongea. Kutoka 1963, there are many interventions wakulima wameletewa. Lakini hawaja change. Na vile tunataka kusema saa hii, wewe ukikuja kama NGO, ama ukuja kufanya mambo ya kilimo Meru, atuta kubali ukimbia mahali mwingine amefanya programu yake, alafu useme hii ndio tunakuja kufanya. Ukikuja, nitakutuma mahali hakuna mwingine ashaenda, ukapromote production huko, ama nikutume mahali kuna ng'ombe, ukafanya finzi huko, ili na wao tuone umefanya juhudi gani kuinua mkulima. Atutaki wale watu wanakuja, ile programu ilianza zamani. It is the same place people are coming and going to. Tunataka kaunti yote isugulikiwe na partners wetu vilivyo.